Ndugu zangu, kuna kisa. Mnamjua Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi? Alikuwa ni mtu ambaye upanga wake haurudi nyuma. Aliamrisha Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi wakamatwe watu watatu kwa tuhuma maalum. Kambia wekeni gerezani hawa. Kisha kaamrisha hawa lazima wauawe. Tayari wametolewa gerezani, wako kwenye uwanja, wanasubiri kupigwa panga shingo zao. Hajjaji anatupa jicho hivi, anamuona mwanamke kashika kitambaa, analia tofauti na ule umma uliokuwa pale. Hajjaji akamwangalia mwanamke yule, faqal, akasema احذروا تلك المراه فلما حضرت بين يديه بملتين يله mwanamke aliposogea pale karibu faqala laha hajjaj akamwambia yule mwanamke lima tabki haka bil khair mbona unalia sana ushakitambaa unalia sana wewe una nini wewe anamwambia hawa watatu unaoona hawa ulioamrisha wakati wa vichwa vyao wa kwanza huyu hapo unaomuona ni mume wangu mimi wa pili ni ndugu yangu kaka yangu huyo huyu unayemuona mdogo huyu huyu ni mwanangu lakini si mwanangu tu ndio ladha ya moyo wangu Hajjaji akamwingia maneno yale yakamwathiri akaona ngoja angalau mmoja nimsamehe kwa heshima kilio unyonge huyu mama aliyokuwa ameonyesha Hajjaji akamwambia chagua mmoja hapa mimi nimsamehe hao wengine nitawaua lakini huyo mmoja kwa ajili yako nimsamehe ndugu zangu katika imani mawkifu yaliokuwa mazito ananyanyua kichwa chake anamwangalia mume wake anamwangalia kaka yake anamwangalia mtoto wake Hajjaji anasubiri jawabu paka wakimya kila mmoja anatafakari wakana alhajjaji yadhunnu annaha takhtar walada Hajjaji anafikiria atamchagua mwanae watu macho yamuelekea mwanamke kila mmoja anataka kuangalia atamchagua nani katika wale watatu akainama chini akanyanyua macho yake qalat akasema akhtar akhi namchagua ndugu yangu watu wote wakashangaa wakapigwa na mshangao fasala anha Hajjaji anamuuliza yule mwanamke ebu tuambie kwa nini umemchagua ndugu yako anaambia ay Hajjaj amma zawj mume wangu fa huwa mawjud mume wangu yupo tu hata ukimua huyu mimi nitaolewa na mtu mwingine wa amma alwalad ama mwanangu maulud mtazaa mwingine amma akhi fa huwa mafqud ndugu yangu hayupo tena ameshakufa babake na mamake nikimkosa ndugu yangu nitakuwa nimemkosa mtu kabisa mwingine sitopata mbadala wewe ndugu yangu hebu angalia mawkifu kama haya yaliokuwa mazito Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi kwa somo hili akawapa wote akawaachilia kwa nini dada na kaka hawana mbadala